lakini wachezaji wa Azam bado na wasisitiza wanalia. Anakutazaza kule Sungano. Esperance de Tunis, Azam moja, Esperance moja. Alipasua ile defense kule. Akaenda akaweka ule mpira wa kule. Farid Musa. Aliwekea ule mpira na Ramadhani Singano. Hawa wanafanana sana watoto hawa. Hii ni combination ya kipekee kabisa ambayo kabisa kabisa Azam wanatakiwa waendelee kuishikilia na kuifurahia. Kipre anamwekea kule tena kwa Farid, anaweka ndani. Singano defense ya Esperance na kwaya upa defense Esperance na kwaya alikosa ile mpira na Ramadhani Singano akakutana nao peke yake, akachungulia goalkeeper yuko wapi. Pasi kutoka kwa Farid Musa inakwenda wafuni kule kwa mkwaju uliopigwa kwa ufundi kabisa kule na Ramadhani Singano. Ramadhani Singano alimpa pasi Farid Musa. Farid Musa akafunga goli la kwanza na Farid Musa anampa pasi kule Ramadhani Singano anaweka wafuni bao la pili. Azam 2 Esperance 1. Azam 2 Esperance 1. Watanzania wanalipuka.